need to come back to the Lord. Kuna watu hawezi kunisikiza. Kwa sababu they are, the Bible says they are seeker for preachers. Who is going to speak what their itching ears want to hear. Waambia utabarikiwa, utainuliwa, vile ulivyo. Ni kwa neema. Hawataki moto. Wanauliza tutaishije na moto unaochoma. They are terrified. Na kwa hivyo wanatafuta mahali ambapo wanaweza kujificha. Hawa hawajatoka nje ya nyumba ya Bwana. Wako kanisani. But they are sinners in Zion. Na hii ndio jambo ambalo huvunja wengi moyo. Wanaingia kanisani na wanakuta there are people who are immoral. Wanaingia kanisani, wanakuta there are con men. Mtu anaongea na lugha lakini anakudanganya na anaenda na pesa zako. Paka unauliza kanisani. Mimi nilikuwa nafikiria hii mambo inafanyika kule nje. Wewe umekutana na wenye dhambi wa Zayuni. Na wenye dhambi wa Zayuni wanajua kukaa na moto uchomao. Wanajua kuhepa neno. Ha? Wanajua kuja baada ya maombi. They know how. Ha? To live with everlasting burnings. Wengine wanataka mahali moto umepoeshwa. Mahali ambapo hakuna neno la ukweli, neno la kukemea haliko. Ili aweze kujificha. Ukiona mtu kuna there are people who choose churches sincerely. And God loves them. They can be in any church. But they are there sincerely. They love God. But there are people who choose a church. Because they are running away. From the everlasting burnings. They are sinners in Zion. So there are churches they cannot go. Wanajua hiyo kanisa ni moto. Hiyo kanisa ni moto. Na kwa hivyo sitaki kwenda hapo. Ni watu wanafiki. Wanajua maisha yao hayako sawa. Na wanataka wahubiriwe kile wanachotaka ama waende kanisa ambayo imeregeza viwango vya Mungu. Kunywa kidogo na uje kanisani. Unaweza acha bibi yako na uoe mwingine. Sisi hatuna shida. Bora unaleta fungu la 10. Wanataka kwenda mahali neno la Bwana limeregezwa. Wanaweza endelea na tabia zao mbaya na bado wako katika nyumba ya Bwana. Hiki ni kiwango cha pili cha kurudi nyuma. Usipojichunga na kiwango cha kwanza, unaweza slip ukajikuta umeingia kiwango cha pili. Uko kwa worship team na unafanya dhambi. Uko na boyfriend, uko na girlfriend, lakini unaibia Mungu. Hicho ni kiwango cha pili. They are sinners in Zion. They are terrified. Hawatakangi kanisa iwe na moto. Kwa sababu wanauliza tutaishije kama nyumba ya Bwana itakuwa na moto. Na ndiposa lazima kuwe na watu wanaoomba tusipoeshe moto wa madhabahu. Wale hawataki kukaa na sisi waende watafute mahali ambapo hakuna moto katika madhabahu. Kwa sababu kuna watu they want a comfort zone. They live their lifestyle, but they are still our members. That is not the church that Jesus died for. Yes, there are people who are going to settle for numbers. Njoo vile ulivyo. Bora unatoa sadaka yako. Mimi najali roho yako kuliko sadaka yako. Unaweza toa sadaka na unaenda kuzimu. Unaweza jenga kanisa kama hii na hautapata uzima wa milele. Unaweza barikiwa katika mali ya dunia, lakini binguni ngo hauingii. Because you are a sinner in Zion. Watu wako na mpango wa kando na wako kanisani. Mtu wako na bibi ya pili na anahubiri. They are sinners, but they are in Zion. Anakunywa pombe. Lakini bado wako katika nyumba ya Bwana. Ni Saturday jioni peke yake. Anasema na leo unajua kesho ni church. Tusikunywe sana. Tusikunywe sana. Ha? Na wengine wanaambiwa kuja mapema, uende ulewe baadaye. Na ni kanisa ya Bwana.
viwango vimeangushwa. Sinners in Zion. Biblia inasemaje in the book of 1 Corinthians chapter 5 and verse 11 juu ya watu kama hawa. The Bible says, but now I am writing you that you must not associate with anyone who calls himself a brother, but is sexually immoral, greedy, an idolater, or a slanderer, a drunkard, or a swindler. With such man, do not even eat. Angalia vizuri, neno ambalo linasema, but I'm writing you that you must not associate with anyone who calls himself a brother, but is sexually immoral or greedy, an idolater or a slanderer, a drunkard or a swindler. With such a man, do not even eat. Verse 12. What business is it mine to judge those outside the church? Are you not to judge those inside? God will judge the outside. Expel the wicked man from among you. So, neno la Mungu inasema, there are people who call themselves brothers and sisters, but they are walking in immorality. They are swindlers, but they are still brothers and sisters. They are drunkards, but they are still brothers and sisters. Biblia inasema, they do all kinds of things, so to say. Biblia inasema ya kwamba, watu hawa, wache kuwapatia ushirika, diyo waibike, kwa sababu wanachafua, wananajisi kanisa. And it's very unfortunate that some of us, tunajua watu kama hao, na bado tunawapatia company and hand of fellowship. Mimi sifanyi kama yeye, lakini nampenda kwa upendo wa Mungu. Mimi sijakwambia ukose kumpenda. Sijakwambia utembee katika chuki, lakini nakwambia kwamba cut off your fellowship. Kwa sababu hakuna ushirika katikati ya giza na nuru. Na pora nasema vizuri sana ya kwamba naongea juu ya mtu ambaye anajiita brother or a sister, sio watu wa ulimwengu. Watu wa ulimwengu wanaweza kufanya mambo yale wanataka, kwa sababu that is their way of life. Lakini wale wanakuja katikati yetu na wanajificha, na tunawajua, na tunakaa na wao ni kama kawaida, sisi ndio tunawapatia mkono wa ushirika na wanaendelea kutenda maovu. The Bible says, mtu kama huyo, hata usikubali kula na yeye, ili aibike, ili awache njia zao mbaya. Siku ya leo, kama we ni Mkristo amemaanisha, na unakuwa unajua uko na rafiki ambaye ni dua madada, wacha kusema unikumuombea, unamuombea, muombea ukiwa mbali. Biblia inasema wengine tujizuirie hata kushika mavazi yao. Kwa sababu gani? Mwanadamu ni kama sponge. Bad company corrupts good character. Vile unavyokaa na mtu ambaye anatembea katika matendo kama hayo, ndiyo utakuwa na shida. Na Biblia, Yesu alisema vizuri sana. If you go to Matthew 24, verse 10. Go back to Matthew chapter 24, verse 10. Matthew 24 and verse 10 yasema, at that time, many will turn away from the faith and will betray and hate each other. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba backslidings itafanya kuwe na watu ambao wamekuwa maadui. Na wengine watasema, you have betrayed me. Nilikuwa nafikiria wewe ni rafiki yangu. Nilikuwa nakwambia mimi niko katika hii mambo ya lesbianism unisaidie, ya homosexuality unisaidie. Why are you betraying me? They will hate each other. Kwa sababu kuna watu watachukua hatua na waseme, as wrong as that is your way of life, I have no fellowship with you. Na anasema, why are you betraying me? I thought you are my friend. I told you so and so is my girlfriend, is my boyfriend, because I thought you are my friend. Sasa unaenda kunisema. Sasa unasema utaki kuku. That is what will happen. It is written in the word of God. Lakini wewe unajifanya mzuri, unataka kukaa na watu ambao
wanamuasi Mungu. Na Mungu naye anawachana na wewe. Sio kwa sababu wewe ni mbaya, lakini kwa sababu ya ushirika unaotembea nao. Wapendwa, jambo la backsliding Jude aliliona. Now in the book of Judas, if you read Jude from verse 2, it is only one chapter. Jude amechambua mambo.